Tukisonga mbele mtazamaji, tamasha la muziki iliyoleta pamoja shule zote katika eneo la Nyanza limehairishwa kufuatia maandamano iliyoratibiwa kufanyika leo kushinikiza serikali kushughulikia hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa humu nchini. Akithibitisha kuahirishwa kwa tamasha hilo la muziki, kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga alieleza ukosefu wa usalama kwa wanafunzi kutokana na maandamano kuwa kigezo cha kuahirishwa kwa tamasha hilo la muziki. Tamasha hilo la muziki ilingua nanga siku ya Jumatatu, ambapo ilifunguliwa rasmi na kamati ambayo inataraji kuwa siku ya Alhamisi. Tamasha hilo liliwaleta pamoja zaidi ya wanafunzi 1013 ambao wanashindana katika vitengo la chekechea mpaka kidato cha 4. So we have got a million. They have been going on from Thursday last week. However, due to Sapa, on Friday they were not held due to security implications. They resumed again this week, and the organizers, based on the fact that we're not sure about the outcome of planned demonstrations tomorrow, the primary edition will conclude today. Tomorrow they will break. On Thursday and Friday, we'll have the secondary schools edition.